Madaktari ndio wamekuwa unaongeza mshahara kabisa. Daktari juu daktari anafanya kazi ngumu tena kazi ngumu, hata wewe mwenyewe uwezi. Wewe Samuel Ruto, wewe mwenyewe uwezi hiyo kazi. Kazi ya watoto ya walimu ni ngumu, kufundisha watoto ikiwa kama wewe penye umefika hapo ni ngumu. Wewe unataka kufikia ukiongea kupewa mabunge pesa, wewe ulisoma wapi? Samuel Ruto, nani alikufundisha? Ulisoma wapi? Waje kujifanya wewe ni mjinga na wewe ni mwerevu. Samuel Ruto, wewe una roho ya kukua kiongozi? Una roho ya kukua president? Hata kuna sujini na uliiba kura, kuna mtu alikuchagua. Kwanza uliiba kura, Samuel Ruto, uliiba kura. Sura yako itakikani hapo, na tutakiona wewe hapo, na tunataka uende nyumbani. Uende Samuel huko kwenyu. Uende huko kwenyu. Ulikuja kuharibu Kenya, huku kuja kutengeneza Kenya. Wagikom, Samuel Ruto wagikom. Onge mama no yeri, iwane manifuala kura bezi donjo. Mama no yeri onge, imanifuala kura. Hakuna kazi, hakuna kazi. Saa hii kazi nakuanga pale showground, hakuna hata kibarua kidogo dogo hakuna. Na wakati huu, kibarua tulikuwa tunapata huko. Hata kufagia, hata ya kuchimba mtaro, hata ya tulikuwa tunapata, na saa hii hakuna. Tutadanganyana ni hii kiongozi yako ni mbaya Samuel Ruto, hii kiongozi yako ni mbaya. Beba virago yako uende. Beba Samuel Ruto, beba virago zako uende. Usiseme hii Kenya ni yako, hii Kenya ni ya Mungu, hii Kenya sio yako. Watu wataki hata kuona sura yako, hata kwa picha yako, watu wataki. Hata kuongea tu bado unasema unakuja kuongea na watu. Saa hii watu wamejua wewe ni mkora, wewe ni muongo. Unadanganya watu siku na mchana Samuel Ruto.